Jojo, it's Nyaboke tena. Today we want to call Papa Antivirus mwenyewe. Anajita Papa Antivirus live pale YouTube. Pamoja subscribe, go and subscribe. Don't forget to subscribe the Kissy Lady Nyaboke mwenyewe here. Hello, Papa. How are you? Good morning this morning. Unajita Papa Antivirus mwenyewe, yani the most beautiful man. Usiengi ma. You are rocking, mase, you are kidding, you are gotenge chaling the hour is okay, yani una washake shake mbaya and baka when you wako inchi sa inche yani wana kuona tu wana shake. Mm. Sasa papa nimekupigia simu hii asubuhi yote, nataka uniipie siri uniambie yani mnaesa saa aje watoto in 2 months time, yani nataka hiyo siri. Tena watoto wawili, unajua hata ifo tumeteseka sana, tunabeba mimba miezi 9. Na kumbe papa mko na siri vile mnaweza saa watoto wawili ni 2 months time, na tena msichana na msichana. And the most shocking part ni ile eti hao watoto wanaenda shule. Already kwa mtandao ushaitwa deadbeat dad, yani ni wale wa baba ambao hawajui kufuatilia, hawajui kutake responsibility cha macha hapo. Yeah, that is. Sasa nataka uniambie kwani, alafu unilisikia ulisema ati vililinda by the name of the so called Marisafi. Aliona namba yako pale WhatsApp group waka slide inbox akasema anga, yani you are the ride and die, yani afatari na mukunene, lakini haesi kuacha. Sasa kulienda aje mpaka mkapata watoto, ni hapo gani hii mulitumia, yani wapapa wa Katari na wamama wa Saudi ndio wanatishia. Nasikianga huko imo maneno inafanyikanga imo, ni imo peke yake inajua na Mungu. Hata chusi nimeona wapapa wa Katari wamegoma, wameenda kotini tu, wamama wa Saudi wamegoma kuenda imo. Lakini hiyo miaka yote wamekuwa wakikutana imo, sijaisikia tu wamesaa watoto. Sijui ni brutu timulitumia ama ni hapo gani, hebu tuambie ni hapo gani hiyo umetumia. Hata mimi saizi naweza slide inbox ya Jiden. At least hata mimi nipate mtoto, hata mimi niomoke. Si uliona vile watu wamesumeona vile laba ni aliomoka kivivi tu na nini wa Minnesota. Hata waliacha kuita Minnesota, wanaita Minnesota. Sasa papa, ibu niipie siri, kulienda aje ndio mkapata watoto wana nini? Papa, take responsibilities kama watoto ni wako, alafu sasa ndio mlitumia kiberiti ama nini? Chusi tumeambiwa juu ya kiberiti. Leo mumeamka na kutuambia ati within 2 months msapata watoto na wanaenda shule. Hebu tuambie siri. Papa yaya tikakukana kakina na bililinda kakubekete mbake profile picture. Sasa unakataa nini na huko Facebook ni wewe unatrendi kila mahali. Anyway, ni sawa papa, liende nje. Mimi sina ubaya. Lakini kama uko single, lakini kama mlipata, mimi nataka kupata mtoto na Jaden angalau hata tupunguze madeni ya tukisaa saa hivyo na miezi mbili mbili watoto wawili wawili tunaweza lipa hata deni ya China tumalizane. Kwa rano nusubati yoyo Tanzania mate kai kana cha ko tokwani ga. Okay, tembo sasa tena bora nyole gas tena kiberiti unaweza pata alikuja na kiberiti. Wewe wacha kucheza. Anyway, ni sawa basi, wewe kwa na siku njema, alafu nitakupigia jioni. Ni sawa kama sasa hivi umeogopa kuniambia labda unaweza pata hata ule ni kimungu yetakiende nsemo gabu. Maitebi mwane viga vianji tabi mwanto viku wate talent. Na mwana nyole kunaka mwanto maiga wuna kiyo kwangira kwantele. Lakini jioni unipigie simu, unierese hata mimi ni omoke. Ya. Yeah. Aya, siku njema papa. Bye bye.